Panguza mkono, panguza mkono. So mimi na moja tukasema sisi hata kama sisi ni wa central tulifanya training tumemaliza NYS tulifanya NYS kwa sababu ya KDF wakatuambia NYS wanachukua only 35 years mimi am only 22 nitaifika 35 lini nitakaje by that time so tukajaribu kujitetea hapo akasema hakuna tunachukua only kerio peke yake na wamechukua sana watatu sisi central tunashindwa mbona hata kama wangechukua watatu wangechukua basi central moja kerio moja kale kwa moja so we don't know what happened sisi tumetolewa hivyo hata tujakimbia we did nothing wazazi wetu wamekuwa wamefeel vibaya sana pia said just skills mimi nimetrain NOS na ilikuwa ngumu sana at the end nimeachanishwa hivyo nilikuja hapa nilifika hapa saa moja kamili tukaambia na mama nini tukae pale tukakaa hapo tukapelekwa kwa ndani tukaambiwa kama uko na original certificate na kila kitu weka kando kama uko na four photocopies kaa hapa tukaenda tukakaa huko hivyo kidogo hivi tunaambiwa watu wa Kerio wasonge kando watu wa Central tusonge kando wakaenda wakaanza kukimbisha hao watu wa Kerio sisi tumeachwa hapa hatuambii shida ni nini nataka niambie kama hii certificate ziko na shida ndio hizi hapa hizi certificate ziko na shida wapi mniambie photocopy ziko hizi kwanza ni photocopy hizi kwanza ni original mniambie ziko wapi hivi eh ni kwa ID na ya college iko wapi iko wapi hapa computer na hizo ma sports nini shida iko wapi hapa shida iko wapi hapa mniambie ma KRA pin yenye walikuwa naitisha hapa ziko hapa ni nini am I not physically fit mimi kwanza ni mrefu zaidi muone menkosea sana KDF recruitment is a free exercise na nikawatahadharisha wasikubali kudanganywa na matapeli wapeane pesa ili wasaidike narudia kuwa exercise ya recruitment ya KDF ni free na kwa hivyo bado tena ndawahimiza wazazi wasikubali kudanganywa na matapeli kwa sababu wakifanya hivyo watapoteza pesa zao na pia watashtakiwa na sheria itachukua mkondo wake.